إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا في ضلال قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا مرسلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآت لهم الأرض التي أحييناها وأخرجنا منها خلفا منها يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما ملكت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم مما لا يعلمون وآت لهم الليل والنهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجوم القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا شريك له ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنتم لو يشاء الله أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من أجداث ينسلون قالوا يا ويلنا من باتنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد ما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا صراطا فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذو قرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يهدى وهي رميم. قل يحيي الذي أنشأ أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والأنعام لا إله إلا أنت ظهر اللاجين وجار المستجيرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتني عندك في الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مكترا علي في رزقي فامح اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وطردي واختار رزقي وثبتني عندك في الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده الكتاب. إلهي بتجلي الأعظم في ليلة نصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء والبلواء ما تعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Inshallah tutasoma Yasini ya 3. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu, na umri mrefu bi maana si kwamba utaishi miaka 500 au miaka 200, la ukiondoka katika dunia watu wakutaje kwa wema. Tukiona kama Sayyidina Abubakari, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali na wengine wa maswahaba, tukiwataja utafikiri walikufa jana,
kwa sababu Mwenyezi Mungu amepa umri mrefu. Na inshallah kwa baraka ya sini hii kama Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وشرع بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولنمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي أن أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخلوا الجنة قال ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون هم إليها يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا منكرون. وآيات لهم الأرض الميتة ولدنا منها غرفا من يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمرها ما عملت أيدينا فلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآيات لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نقلهم فلا صريخ لهم لهم قدر إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتي من آية من آيات ربي إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنؤتي ما لا يشاء الله فضل إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم فلا يستطيعون توصية إلى أهلهم يرجعون.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا منظرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم متاع سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدون هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم ما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاتبعوا صراط ما يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فاستطاعوا ولا يرجعون ومن منهم من غدتنا فلا يأكلون وما علمناه شيئا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا ويهلك القول للكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لهم مالكون وذللنا لهم فمنها ركوب ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب وفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي وما يميت قل هي الذي أنشأها وأمرته بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والأنعام لا إله إلا أنت ظهر اللاجين وجار المستجيرين وآمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقدرا علي في الرزق فامحو اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وطردي واقتتار رزقي وأن تقبلني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب
إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة نصف من شهر شعبان، في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء والبلواء ما تعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم وما أنت به أعلم إنك أنت أعز الأكرم أعز الأكرم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Inshallah tushakamilisha dua kama tulivyosema mwanzo. Dua hii inafuatiwa na suratu Yasin, na kila Yasin tumeelezwa maana yake. Kwa hiyo sasa hivi tutapata faida kidogo. Kwa nini kila misikiti ya twarika inapofika tarehe kama ya leo watu wengi waacha shughuli zao? Wale ambao kwamba wanajua faida yake. Wajua kitu kama ukijui faida yake, asiyejua faida ya dhahabu ama asiyejua dhahabu akiiona njiani ataona ni jiwe tu la kawaida la kuchezea, lakini yale mwenye kujua faida ya kitu basi huwa mara nyingi ukifanya bidii kile kitu. Kila mmoja anajua faida ya pesa. Nani ataona pesa njiani aiache? Yuko kweli mtu anenotea 100 beberuka aiache? Kila mmoja atachukua kwa sababu anajua thamani yake. Lakini uko na jikaratasi kama halina maana, utaliona jidude la kawaida utaliwacha. Kwa hiyo dua kama hizi tumewekewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa zina faida kubwa kwetu sisi Waislamu, na alhamdulillah tumepata neema ndani ya kijiji hiki kupata nyumba tukufu kama hino ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukawa mambo kama haya tunawafatilizia. Kila jambo ambalo kwamba la heri linaleta heri, linaleta baraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi sisi tunafanya bidii lile jambo liwe. Ndio kuhuisha mji, ndio kuhuisha kijiji, ndio leta baraka katika manyumba. Ndio utakuta Uislamu tu Waislamu, lakini tarehe zetu za tupita muhimu hatuelewi leo kuna namna gani. Tunajua Ramadhani tu na Idi. Sisi tunazojua sisi muhimu ni Ramadhani na Idi basi. Kila mmoja atajua Ramadhani. Lakini kumuuliza Muislamu leo tarehe ngapi hajui, leo kuna faida gani inapatikana hajui, kuna fadhila ngapi tunazipata siku wa leo hajui. Sisi tunajua viwili, tunajua Ramadhani na Idi. Ramadhani watu ufunga, Idi uswali. Baada ya kuswali, baada ya kufunga Ramadhani na kuswali, kalas, hayo mengine yote yatakokuja tuyajui mpaka Idi kubwa. Na hiyo Idi kubwa pia utafanya kushtukisa. Hiyo Idi kubwa pia tunaita Idi kubwa, sisi Waislamu tutafanya kufanyaje? Kuishutukisa. Kesho ni Idi. Lakini Ramadhani tunajua kwa sababu watu fanyaje? Kufunga. Watu wengi kila mmoja hujua Ramadhani. Hivi sasa kila mmoja hata kwa Muislamu anakuambia Ramadhani iko karibu.
Kila mmoja anakuambia Ramadhani iko karibu, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba tulijua. Lakini nani alijua kwa leo kuna nisfu Shaaban? Hatukujua kwamba leo kuna nisfu Shaabani mpaka tufanya kushtukiza. Kwa hiyo inshallah, si mimi kawaida, mara nyingi huwa kusema amefanya kunyosha tu ile barabara iwe safi. Wajua kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kipaji chake, yoyote yule, kila mmoja. Mimi hii feni mpaka kuwekwa pale kuzunguka, naona kuna mafundi wa kazi hiyo tu, na hata walimu nao kila mmoja na daraja yake. Kuna mwingine atasoma kuzungumza kwake ni mtihani, ndio kina sisi. Lakini kuna wengine bwana, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa fasaha ya kuzungumza, uzungumza neno kila mmoja likamwingia. Kwa hiyo bwana Ustadh Hussein bwana, hebu tupe faida ya tarehe kama hilo ya leo, ilianzaje, ili hao wanafunzi wapate kujua na wazee wako hapo wapate kuelewa, tupate dawa kidogo, tujue faida ya siku kama hilo ya leo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mashara muslimin, ama kwa kweli sisi tuko katika zile njia za wanafunzi au za wanafunzi, na sisi tutafuta ili tufike katika zile daraja ambazo kwamba mashekhe zetu walifika. Kwa hivyo inshallah sote Mwenyezi Mungu atupe uwezo na taufiki tufike zile daraja zao. Na tukisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema ustadhi wetu Ustadhi Mwatana, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hii ya leo ni siku ambayo kwamba hufanya budget ya mwanadamu. Huenda ukajiuliza swali, kwa nini Mwenyezi Mungu aweke mwezi wa Shaabani katika nisfu Shaaban ndio Mwenyezi Mungu afanye zile budget? Kwani hakufanya kuanzia huko mwanzo? Zipo riwayati mbalimbali. Bajeti ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameimfanyia mwanadamu ndani ya siku 120 kama sijakosea. Lile tone la manii likiingia kwenye uzao wa mama huanza kuhesabiwa 1, 2 mpaka ikifika 40. 40 ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita nutfa, min nutfatin min ma'in mahin. Lile tone likiingia huwa ni maji yale meupe mazito yenye kuvutika, hukaa kwa muda wa siku 40. Zikisha kufika siku 40, ikianza 41, lile nutfa hubadilika likawa ni donge la damu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hulibadilisha likawa pande la damu, likawa limeshikana, likakaa kwa muda wa siku 40 zingine. Hizo zitakuwa ni siku 80. Zikifika siku 80, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hubadilisha likawa ni pande la nyama. Likiwa pande la nyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa pale huanza kutengeneza ile shakhsiyatu Adam, lile umbile la mwanadamu. Sura ile huanza kutengenezwa, vijikono huanza kutengenezwa, miguu huanza kutengenezwa,
masikio yakaanza kutengenezwa, akenda mpaka akakamilika kabisa kwamba hiki ni kiumbe, isipokuwa tu bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajalitia roho ya kutaharaki. Lakini kwa muda wa siku 80 huwa ni pande lile la nyama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hulianza kulitia zile na nini. Sasa likifikia zile siku 120, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale ndio mwanadamu huwa amekamilika. Mwanadamu amekamilika kwa muda wa siku 140, ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtuma malaika Jibril, sasa nenda ukafanye budget kwa huyu bwana. Malaika Jibril akishuka, kitu cha kwanza anachokifanya hupuliza roho, ili kile kiumbe wakati chaandikishiwa mkataba kina uhai wake. Ndio kuna mambo manne pale mwanadamu huandikiwa umri wake, ataishi miaka mingapi kwenye dunia, ataishi kwa muda gani, huandikiwa riziki zake. Huyu hata akaishi miaka 50, miaka 60, basi hazidishi kilo 200. Sasa hizo kilo 200 iwe ni za mchele, ziwe ni za unga sima, iwe ni ngano, iwe ni mahindi, iwe ni vitu gani, vitaingia katika hivi vipimo vya kilo 200. Kama ni kinywaji, Mwenyezi Mungu humpangia huyu atakunywa kwa kiasi gani kwa muda atakaoishi katika ulimwengu wake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwandikia ajali yake ya kifo. Huyu atakufa lini, atakufa kupitia kitu gani? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bajeti ya kwanza kabisa ni ya siku hii. Siku 120 zikifika kwa mwanadamu matumboni mwa mama, hufanyiwa bajeti ya maisha yake duniani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila ya mwezi wa Shaabani ukipita, hufanya zile bajeti zake. Huyu ametumia kiasi gani kufikia saa hii, huyu kumebakia kiwango gani kufikia saa hii. Si kwamba Mwenyezi Mungu yakupangia upya kwamba ati riziki yako itaongezeka pale, la. Huyu kiwango chake kilichobakia ni kiwango kiasi gani. Huyu kuanzia saa hii mpaka atakapokufa atatumia kiasi gani. Kiwango kishapigwa kitambo kwamba huyu atatumia kiasi fulani cha riziki zake. Hii ni katika hadithul qudsi ndefu, kama sijakosea, Sayyidina Umar ameipokea hadithi hii, kama Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman. Wale wanaosoma kama ni faslu thalith ni rabi, ukienda katika zile 40 Nawawi utaipata hii hadithi kama ndefu kabisa, mwanzo hadithi ya 4 ama ya 5 hapa utaipata hiyo hadithi yaelezea masala ya budget ya yule mwanadamu atakapofikia siku 140. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna aya hapa asema yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Mwenyezi Mungu hufuta ayatakayo na Mwenyezi Mungu huyathibitisha ayatakayo kwa anayemtaka kumfutia, kwa anayetaka kutomfutia. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia la yaruddu ad-du'a, la yaruddu al-qada illa ad-du'a. Hakuna kitu ambacho kwamba chaenda kuregesha zile kadhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chaenda kuondosha zile kadhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa dua zetu. Huondoa kwa namna gani? Nikikumbuka, nafikiri kuna wakati tulifanya kugusia masala kama haya kwa umbali. Mwanadamu ameandikiwa ajali zake kwamba huyu atakufa kupitia barabarani, huyu atakufa kupitia ndege,
huyo atakufa kupitia kukatwa, huyo atakufa kupitia sihiri, huyo atakufa kupitia na kuchomwa na mwiba, huyo atakufa kupitia namna atakavyopitia. Sasa hapa Mwenyezi Mungu yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, Mwenyezi Mungu hufuta ayatakayo na huandika ayatakayo. Hapa ndipo kwenye kazi ya Mwenyezi Mungu inavyofanyika. Ikiwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa amekuandikia kwamba wewe ni uanguke na gari ndio khalas, ndio kifo chako, haina maana kwamba kule kuanguka na gari kutakukosa. Mtume sallam atuambia ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka, lililokupata silo lenye kukukosa na lililokukosa si lenye kukupata. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuikhafifisha kwa sababu ile dua zile dua saa zote, ya Rabbi kadha, ya Rabbi niondolee kadha, ya Rabbi nikhafifishie mambo kadha, ya Rabbi nakuomba. Saa zote zile dua ambazo kwamba tumuomba Mwenyezi Mungu ndio hukafifisha yale mazito ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika ajali zetu. Ilikuwa uanguke na gari umalizikilie mbali, lakini kwa zile ishara zako za dua kumuomba saa zote Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niokoe, ya Rabbi nipe maisha marefu, ya Rabbi niweke, ya Rabbi kadha wa kadha, utaanguka na gari lakini roho yako haitotoka, utakomea na hospitali na Mwenyezi Mungu atakuomoa. Hii ndiyo kazi ya Mwenyezi Mungu, yamhullahu ma yashau, huyafuta Mwenyezi Mungu anayoyataka. Ni kama mfano wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam alomfanyia interview yule mfalme alomwambia Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, ikiwa Mola wako wewe yuafisha na kuhuisha, hata mimi hufisha na kuhuisha. Akamwambia nionyeshe kufisha kwako na kuhuisha kwako ni namna gani? Akaita watu wawili katika jela zetu tunajua kuna watu wenye wanatarajia misamaha ya kusamehewa na rais ama na gavana ama na kadha, amebakisha miezi miwili au mwezi mmoja, msamaha wa rais ukaja akatoka. Kisha kuna wale ambao kwamba wanastahiki kuuawa kwa sababu kulingana na ile kadhia aloifanya, si swala la kuachiwa huru, huu ni wa kumalizwa ili yale maovu yasiendelee tena. Basi akawaita hawa watu wawili, akamwambia sasa nakuonyesha mimi nahuisha vipi na uwa namna gani. Yule mwenye kustahiki kuuawa akaamrishwa akauliwa, na yule ambaye kwamba ilikuwa astahiki kusamehewa akaambiwa kuanzia leo uko huru, nenda zako. Akamwambia hivi mbili ndio nahuisha na kuua. Nabii Allah Ibrahim fahtajja bihi, akampa hoja ambayo kwamba yule bwana hakuiweza. Akamwambia ikiwa wewe wafisha na kuhuisha, inna Allah ya'ti bishamsi minal mashriqi ila al-maghrib fa'ti biha min al-maghrib ila al-mashriq, Mola wangu mimi ana uwezo walitoa jua kutoka mashariki kulipeleka wapi? Magharibi. Wewe kama una uwezo kama huo, litoe magharibi ulipeleke mashariki. Fabuhita alladhi kafara, Allahumma salli wa sallim. Fabuhita alladhi kafara, akashindwa yule bwana ambaye kwamba amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamhullahu ma yasha, huyafuta anayoyataka kwa waja wake. Kwa yote anayemtaka huliondoa lile ambaye kwamba alikuwa amemwandikia limpate, lakini kwa sababu ya dua mara kwa mara wamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mimi mnyonge kwako, ya Rabbi mimi mdhaifu kwako, ya Rabbi mimi sina uwezo, wewe ndiye mwenye uwezo. Mwenyezi Mungu yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maashara al-ikhwa, tusije tukasema kwamba kwa nini basi Mwenyezi Mungu kila mwaka yafanya budget, fikira zetu kwa budget ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti na budget yake yeye anayoitoa katika hukumu zake za kufanya budget katika viumbe vyake duniani. Kwa hivyo tusije tukafikiria kwamba Mwenyezi Mungu maadamu ashahukumu kwa nini tena arudi, labda alikuwa amesahau kitu, labda Mwenyezi Mungu ameghafilika. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasahau, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo
wa kufanya lolote kwa mja wake. Kama wewe leo una uwezo kwa watoto wako kuwafanyia lolote, kama wewe leo una uwezo kwa miliki ya vile ulivyomiliki katika miliki yako mikononi mwako, umemiliki nyumba, una uwezo saa yote kuleta ile trakta likabomole mpaka sasa ule nchizi ama namna gani, mbona wewe bomoa nyumba? Si uwezo wangu bana, mwajaje nitakuinua gorofa, mwajaje nitakuhama mtaa hata nimeuza hasa, hamjui. Kwa hivyo ana uwezo wa kile ambacho kwamba amekimiliki kukifanyia lolote analolitaka. Kwa hivyo hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, yamhullahu ma yashau wa yuthbitu indahu ummul kitab. Na kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kile kitabu ambacho kwamba ndio mama. Ndio siku ya kiyama watu watakwenda kuuliza kwa kitabu, mali hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa. Hichi ndio kitabu kinachozungumzwa, huyo indahu ummul kitab. Mwenyezi Mungu naye mama wa vitabu. Ikiwa sisi tunaona tuna madaftari na mijeledi na kadha na kadha, basi hakishindi hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenda katika madaftari yetu, kwenda katika vitabu vyetu, kwenda katika nyaraka zetu, kwenda katika mafaili yetu, tukasahau jambo mpaka siku hiyo kija ukiona hapa ilikuwa kuna kitu muhimu kiingie, lakini nimesahau, leo nimekikumbuka, itabidi ufute mahali ndio uweke. Ufute kitu ndio ujaze kile ambacho kwamba umekikumbuka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko hivyo. Hizo mipango yake, la yubaddalu ladayya alqaul, kwangu mimi hayabadiliki maneno, kama alivyotuambia kwenye aya hiyo wakati Mtume salama alipopewa zile swala 5, mwisho Mwenyezi Mungu akamwambia, Mtume akasikia sauti kwamba kwangu mimi hayabadiliki maneno, innahunna khamsun bi khamsina. Hizo ni swala 5 kwa zile 50, na ukipiga hesabu utakuta uko pale pale kwenye swala zako 50. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, bila shaka tumefaidika, tumeelewa ya kwamba usiku wa kuamkia kesho huno kila mmoja na bajeti yake aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona ilikuwa tujui kwamba tuna budget tumepangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe budget tushapangiwa, kila mmoja amekadiriwa bajeti yake ambayo ataishi nayo ndani ya ulimwengu. Kama mambo yako ni mazito, basi bajeti yako iko pale pale, ni kumuomba Mwenyezi Mungu akukhafifishie ule uzito. Ndio maana tukasoma Yasini hapa, Mwenyezi Mungu atukhafifishie uzito inshallah. Kwa hiyo hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie umri mrefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufafishie, atuondolee mazito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kutosheka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie baraka katika kijiji chetu hiki. Mwenyezi Mungu atupatie mahaba ya kupendana. Mwenyezi Mungu kila ambaye hana kwa baraka ya siku hunu wa nisfu Shabani, Mwenyezi Mungu mpe riziki ambayo kwamba itaweza kumtosheleza kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote tuliyoyafanya Mwenyezi Mungu tunatarajia malipo kutoka kwako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa hivi kutaadhiniwa